Live. You're listening to Live with Men, the podcast. Yeah, so hi everybody, this is Men, the podcast. Come on, do every day what we do, tunaka, tunazungumzia mambo mengi. Ambayo yanahusu wanaume, lakini tukijaribu kuzungumzia zaidi kwenye mental health approach or the mental health side of it. Now, you wouldn't believe today how this recording is done because of time constraints, and the social distancing with everybody working from home. I'm actually driving in the car right now. People will say it's very responsible, but I have my seatbelt on. Nadia is in the office, and the guy we have today, Anaitwa Jackson. Of course, Jackson's not his real name. Lakini as always, like what we always say, kwamba tunasema mtu atumie jina based on each mtu anataka kuongea, kwamba prefer kutumia jina la Jackson, so as tuweze kuongea hili swala kwa comfortably zaidi. And you know how to get us, unaweza jinsi ya kutupata, unaweza ukafuata Twitter @menthepodcast and Instagram @menthepodcast. Na vile vile, if you want to reach out, if unataka kumtafuta Nadia, Twitter and Instagram Mind Matters TZ, though mostly Instagram but slightly Twitter as well, Mind Matters TZ. And then kufika pale unaenda kwenye link, kwenye bio yake kuna link ambayo itakupeleka moja kwa moja website, and then utatafuta njia ya kuweza kumcontact. Nadia, how are you? I'm great. I'm well. How is this thing treating you so far? Surviving and thriving. I'm just focusing on things I can control, and I'm just being grateful for just be safe. It's a luxury, eh? Most countries unachapwa when they see you outside. I know. Actually, matter of fact, sasa hivi sisi tunalalamika, lakini nimewaza wale huko jela sijui wanaishi. Maana sisi tunalalamika you can't go out, but you have TV. You can go out. You have internet. Na bado tunalalamika kwamba hatuwezi kutoka nje. Willingly, I mean, sio kwa kulazimishwa. So imagine not about wako huko jela, I say. Extra appreciation. Yeah, we need to be more to Jackson. Yes, boss. How are you, chief? I'm doing good. I'm doing good, man. Yani tunapambana huku. Do we have any other choice? I'm na njia nyingine. Tunamshukuru tu Mungu anatusaidia siku na siku. Yeah, and thank you for coming through na kuja kutaka kuzungumza ambacho tunataka kuzungumzia. So I appreciate. Unajua waga, it's not easy, but thank you for coming through na kujisaidi kuwa part of your community at Men the podcast leo hii. Asante, unajua nimebarikiwa sana kusikiliza all the conversations ambazo zimekuwa zikitokea. Kwa hiyo yani nashukuru na mimi kuwa pamoja nami. Now leo tunataka kuzungumzia pressure ambayo wanaume wengi at a certain age unapitia kama uko hujafanya kitu fulani, especially katika context yetu sisi wa Tanzania. Tunazungumzia swala la kuoa, swala la kufunga ndoa, swala la kuwa na mwenzi wa maisha. Unaona? Nikijaribu kuangalia katika context yetu, Jackson, what has been your experience kwenye swala zima la pressure ya wewe kama mwanaume kufunga ndoa? Nashukuru. Kwangu mimi, yani pressure imetokea katika maeneo yote. Tuseme kwamba hata mimi nakumbuka nilipokuwa mdogo, na mimi nilikuwa nataka niweze kuoa mapema. Kwa hiyo yani kama nioe nikiwa mdogo ili nifurahie maisha ya ndoa, lakini hiyo haikutokea. Lakini vile vile nimekutana pia kuna pressures sehemu nyingine. Unajua mwanzoni wazazi walikuwa hawaongei. Yani mimi nilikuwa hata nikimwambia mzazi wangu ni mchungaji. Kwa hiyo nilikuwa nikimwambia kuhusu kuwa na girlfriend tu, anaambia jamani Jackson, we kazana na shule. Ukimaliza shule haya mambo yatakuja. Lakini pale ambapo nimemaliza tu shule, ya ndo hapo anaanza kuuliza, sasa utaleta lini sasa mtu, utaleta lini sasa mke, unajua umeshafika huo muda. Na sio tu kwa wazazi, lakini pia nimekutana na pressure pia kazini. Mimi pia ni mchungaji, alafu pia ni mwalimu wa wachungaji. Kwa hiyo unajikuta kwamba katika jamii yetu haitegemewi. Sasa nikiambia watu kwamba mimi nafanya kazi ya uchungaji, hawaamini kwa sababu wanaona mimi ni mdogo sana. Lakini wanaona kwamba mimi bado sijaoa. Kwa hiyo ninakuwa katika ile kategori ya kwamba huyu bado hajao. Yaani unajua bado huyu sio mchungaji, huyu bado ni mtoto. Ngoja kwanza aoe ndo utakuwa sasa, yani utaheshimika. Kwa hiyo yani unaona hizi sehemu zote
na wewe mwenyewe unapitia ile pressure yako mwenyewe kwamba jamani mbona sikati mtu kwa yani unajichunguja nioe tu mtu yote I say ili niondokane na hizi pressure. Nasema Nadia wewe unafanya mambo ya therapy na counseling na vitu kama hivyo. Katika class ambao unakutana nao, do you get cases za watu ambao wanasema kwamba they were forced or they were pressured to get married especially kama wanaume? Yes. So watu wachache ambao ni like I've worked with kuna hizo pressures that are there and I saw too from society or from family but muda mwingi acha kupiga honi Michael muda mwingi na pia nimefika nyumbani kwa maana yeah hizo pressures zinatoka from wenyewe as well unajua there's one thing kupata pressure from external watu wa nje labda familia wazazi au marafiki yani marafiki tena is indirectly kwa sababu marafiki unaona wenzako wanaoa wanaanzisha familia zao so that also is a form of pressure ukiona kwa social media you know you connect with a lot of people and unaona their life the way it's progressing so that in itself pia is a platform for pressure for a lot of the people that I've seen. Lakini the one that's most prominent, nilona ambayo, that causes distress zaidi, ni the pressure that's coming from themselves. So the man himself, the pressure he feels when it comes to, okay, I am at a certain age, I should be married, or I should have a spouse, or I should have a family. Naona, that pressure, inatoka from within, ni inakoina cause a lot more distress than the one coming from outside. Kwa sababu, like a few of my clients that I've seen, ambao hawana the internal pressure is mostly external, inakua raisi kwao kumute, you know, to silence that pressure or to tune out that external noise. Lakini if it's coming from inside, nimeona it has proven to be very difficult for them to kind of tone that down. Tukija tukiangalia katika context sasa hivi Jackson, and I would like to hear from you as well, especially from a man's point of view. Do you personally think kwamba kuna extra pressure ambao wanapewa wanaume when it comes to getting married na jamii yetu? And how has that experience been for you? Yani mimi nakubaliana na hiyo kabisa. Na nipende tu kushukuru kile ambacho Nadia amekisema. Kweli pressure inayotoka ndani inauma zaidi. Kwa kuwa yani kama mimi mwenyewe kama nilivyosema nilikuwa nataka tayari kuoa nikiwa mdogo na haikufanikiwa. Na kwa hiyo unakuta kwamba mfano hata ukiwa unakuwa rejected na wale ambao yani umekataliwa na mtu ambaye kweli ulikuwa unampenda unaanza mwenyewe kusema ngoja bana niende tu na mtu yoyote kwa sababu kwa nini nijitese yani wakati nahitaji kufanya hivi mimi kwangu sasa nikijibu swali lako nimeona hiyo pressure sana kwa wanaume kwa sababu wanasema kwamba wanawake yani wanawake katika culture yetu katika tamaduni zetu hawategemei kuwa wale ambao ndo wanatafuta wanaume. Kuna wachache ambao wanafanya lakini sio kawaida. Lakini kwa mwanaume anapewa pressure zaidi kwa kuwa hata haijalishi anachojisikia, haijalishi kama anajisikia yuko tayari, yeye kinachoonekana ni kwamba kuna wasichana wengi ambao wanamzunguka lakini ni yeye ndo tatizo. Au nakwambia au tukusaidie kutafuta. Hiyo kauli au tukusaidie kutafuta hiyo. Yeah, no, nilikuwa nasema hiyo kauli au tukusaidie kutafuta tunaisikia sana huku mitaani. Yani sana. Na unajua kama nilivyosema ni sio tu upande mmoja yani hata kwenye kama mimi mwenyewe experience yangu mwenyewe kuweza kuproceed kwenye career yangu ni lazima niwe nimeoa. Na unakuta kwamba hata wanafunzi ambao nawafundisha wote wanaoa wakiwa katika mwaka wa mwisho wa masomo au immediately wanamaliza tu chuo wanaoa. Kwa sababu yani inategemea kwamba mtu ambaye anataka kuwa mchungaji lazima awe na familia. Kwa hiyo wewe ambaye haujaoa unaonekana kwamba labda unacheza, labda wewe unataka kucheza. Hautaki kucommit au yani kuna hii negative perception kuhusu wewe au yani kwamba huyu hayuko tayari na hauta proceed, hautaendelea mbele, hautaheshimiwa, utaonekana tu kama mtoto daima kwa sababu haujaoa bado. Wow. Let's take it back a little bit. When did we start to think kwamba
kufunga ndoa ndio kipimo cha mafanikio. And is it actually that way? Na ni kweli kwa hivyo? Na ni kweli kwamba ili mwanaume uheshimike na uonekane kwenye wa maana kwenye jamii ni lazima uwe umefunga ndoa? Kwa sababu nasema hivyo kwa sababu kuna ile notion ya kwamba hata kama mdogo wake akawa amefunga ndoa au hajafunga ndoa, mkitoka kwenye vikao vya familia, yeye atachukuliwa kwamba ni wa maana zaidi kuliko wewe. Why? Wanaona kwamba babu unaweza kuendesha familia, then you're actually more responsible. Why do we have that mindset? And when did we start to think like that? And what can we do kwenye hilo? This question to both of you, Nadia and Jackson, whoever wants to talk about it. You know where inapotokea, unajua we have rites of passage. Unajua kila kama like naturally and like you know physically we have when you hit puberty, when you hit, you know, there's different stages of life basically. Na kila stage of life kuna kuwaga na rite of passage. Asa marriage, ndoa ni another form of rite of passage into a different level of, let's say, adulthood or a different level in society in general. So naona hizi perceptions zetu regarding watu walikuwa wako ndani ya ndoa au hawako ndani ya ndoa zinakuwa mostly influenced by these societal rites of passage. Unajua mtu you graduate kama vile like when you're graduating from school, and I graduate from primary, can graduate from high school, can graduate from university, ile graduation, ile event yenyewe ndo rite of passage. So marriage nayo ndoa ni another form of rite of passage. Unaona kama like when you're introduced into maybe not adulthood but teenhood, or basically unapata ile status ya okay, now you are a responsible person. When people hit puberty, especially for women, let's say, I'm not it's not always the same for men. See, dhani kama nyinyi mnakuaga mna specific rite of passage, but for women, once they get their menstrual cycle, when it starts, then that's a rite of passage for them, as now you're a woman. Unajua, ndoa is another form of rite of passage. Now you're a responsible woman, you know, or you're a different caliber of a woman. So na pia kwa wanaume it's the same, na a lot of these negative perceptions to watu walikuwa ambao hawajaoa bado are coming from the fact that okay, you need to graduate to the next level na bado hauja graduate, so they still look at you from the frame au the template ya kwamba okay, mtu alikuwa hayuko ndani ya ndoa, this is what defines or describes them. Unajua kuna kuwa na templates na kuna kuwa na specific sets of behaviors na actions ambazo watu kwenye different categories often embody. So sio wote tuta embody, lakini that is common across the board. Now that's a lot of where the negative perception apotokea is, hata kama you've reached to this next level that your behavior, your actions, how you conduct yourself zimesha progress into a different stage, but because hujapitia your rite of passage, people have a hard time kuku differentiate your actions, your habits, or your growth. So that's a lot of where this negative perception apotokea. Nandoa is a huge rite of passage, yeah. Yeah, nilikuwa pia nataka kusema kwamba naona pia yani imekuwa kama Nadia alivyosema kweli, yani hiyo rite of passage, na pia perceptions za zamani ilikuwa sio mpaka wewe u fall in love. Yani eti wewe umpende mtu ndipo muende katika ndoa. Sa nyingine ndoa zilikuwa kwa ajili ya familia, yani ni kuunite familia mbili katika labda ni katika business au kitu kama hicho, au kutatua vitu. Yani unajua ndoa ilikuwa hata unakuta kuna culture zingine ambazo hata arrange marriage bado it's okay. Kwa hiyo yani kama anavyosema yeye, ina support kwamba ikifika stage fulani unategemewa kwamba uweze kufanya kitu fulani na ni lazima ufanye hicho ili uweze kuproceed, ili uone kwamba you are successful, kwamba kweli wewe ni mwanaume na una mafanikio. Yeah, but Jackson, I want to ask you this. If a person asks you today, why are you not married? What would be your answer? That's a very good question. Sorry. Ukweli ni kwamba yani bado unajua kuna watu ambao kweli nimeona kwamba wananifaa ili sababu yani
kwa sababu ya utume ambao mimi naona nao na jinsi ya maisha ambayo nilionayo na ile kitu cha kwamba compatibility kwamba huyu mtu ananifaa ni tuko tunaendana vizuri katika tabia sio exactly the same kama mimi lakini ni mtu ambaye ananicompliment na ananipush forward na kuna watu ambao wamenifanya nijisikie hivyo ambao nimetamani kusikia kutoka kwao yani I'm just in love with them lakini of course labda nimepata rejection katika hiyo area ndio maana nilivyoongelea kwamba haija work out sasa issue imekuwa kwamba nisubirie kupata mtu ambaye ananifaa kama nilivyoona kwamba kuna watu specific ambao kweli wanaweza tukafaana au do I just settle for a nice good girl who is coming anakuja kutoka kwa familia nzuri hiyo ndio imekuwa ni battle kubwa ambayo ninai face ambayo na mimi pia niko najaribu kufigure out so I'm bringing back to Nadia now Nadia how important it is kuwa mtu ambaye you are compatible with When it comes to arranged marriages, a lot of the times they check for compatibility between the woman and the man. This is kind of their main criteria. Lakini hii checklist is a very it's based on very essential things, you know. So if you're looking from Asian countries, they check your horoscopes because they believe in those things. So they check to see if your star is real. It's real, you know. I think if it's not India, I'm not sure, but one of these Asian countries, they check your horoscope to see kama nini horoscope zenu, yani your birth chart, umezaliwa sangapi, umezaliwa lini, what was the extra whatever this. The study of the stars and whatever. If the stars were in this, any kuna mambo mengi. Astrology is like a huge thing. They check for that. They check for your family backgrounds. Are your family backgrounds similar? Are they complementary to one another? So haya ndo mambo ambayo they check for when it comes to arranged marriages to determine compatibility. You know, they look at these necessities, these things that are kind of basic things. Mnaishije au umelelewaje ili kuona hawa hizi tabia zenu zitaendana. Unajua kuna watu wengine tuna tabia tofauti, tumelelewa tofauti. Na ukileta hizo tabia tofauti ndani ya nyumba moja na kama haziendani, kama moja ni mafuta na moja ni maji, inakuwa shida. You know, so for a lot of these arranged marriages they look at okay, will these two ingredients mix well together? They don't look at your personal preference. Me, I like a woman who is like this, a woman who can talk, or a man who is like this. They look at those basic core things. Kwamba tabia za huyu ziko hivi na tabia za huyu ziko hivi. Hizi tabia zikiwekwa pamoja zitaendana. Wanaangalia hivyo vitu like your stars, your birth charts, wanaangalia family history, you know, to determine compatibility. Nah. Lakini a lot of us today, many of us, we're running away from arranged marriages. Ila, I know there's a few people who are running towards it now. Kwa sababu wanaona, okay, the ones which are successful are the ones that were arranged. So, na mimi ndio tafadhali mnitafutie. Kuna watu ambao wanaomba kabisa, naomba mimi nitafutie. Mimi nimechoka this type. Sitaki kutafuta mwenyewe, naomba, you know, find me a bride or find me a groom. Mm. But a lot of us today, we want to pick our life partner because again, we know what's best for us. So, sitaki nyie wazee mkae huko kwenye meeting zenu mnichagulie mke. You don't know my personal preferences, you know. And that is what we now use to determine compatibility, our own personal private preferences. And ukiangalia muda mwingi hizo checklists zetu sizo checklists ambazo watu wanatengeneza wanayoplan arranged marriages have, you know, that the contents za hizo checklists ni tofauti. When it comes to compatibility, inabidi mtu uanze kuangalia, okay, what does it mean for me? Is it nina checklist ambayo na muassess huyu mtu kuona kwamba ana satisfy hizi checklist zangu? Or what is it for you? What determines compatibility for you? What
how do you know that, okay, we are compatible? Because there needs to be a measure that informs you or tells you, kwamba, yes, you're compatible, no, you're not. Because chances are, if you're searching for one, kwamba, am I compatible with this person? Ni kwamba, you already have a strong physical or emotional connection with them. And so now to determine the next step, ya ndoa, unaangalia haya, sasa, this is my this is my checklist. Are we compatible for this lifelong commitment? Especially if you're Catholic, it's not easy for you to just get a divorce. And you are, Waislamu wana a bit of an advantage. Unaweza kuwa wake wanne na pia kutoa talaka ni rahisi sana. Also rahisi sana, but ni rahisi. You know, you don't have to involve a cardinal or a pope or anyone. Now you're allowed to remarry in the mosque with, you know, like great pomp and celebration. So I think a lot of the time for it, yeah, and it depend on your religion, because the way how harsh you are in determining who is going to be your life partner, pia in a quite influenced by those things. Kwamba, hey, mimi, I will not easily get out of this. So before I jump into this, I need to really make a very informed decision. And that what works to our advantage, and on the other side to our disadvantage, kwa sababu kama tuna checklist specific, hamna binadamu anaweza akasatisfy checklist yako 100% akaisatisfy. So inakuwa vigumu, unaweza you can run through or go through several relationships and hamna wanna meet some, but they don't meet all, and so you move to find the next one. So that is the advantage and disadvantage of having this strict checklist. And when it comes to compatibility, inabidi determine first, understand mimi, what does it mean for me? How do I know we are compatible? Na pili, inabidi ukumbuke kwamba when it comes to compatibility or when it comes to determining whether your relationship is going to be a successful one au itakuwa a source of stress for you, see your compatibility alone. Neither work that wewe na uyo ulongia naye into this commitment you put into the relationship. Kwa sababu relationship, you are not compatible, let's say you don't share the same personalities or behavior traits, but mkiamua kwamba we are going to work towards creating a shared meaning in this relationship, ata kama we both have our own dreams and goals, we want to come and share and create a shared one. We are invested and we are committed to seeing our partner as a good, worthwhile human being, na being curious who you are, the internal world of your partner, then any relationship will thrive. And those are the things that often miss in a lot of relationships. Ata the ones who manage kuingia ndani ya ndoa, their marriages are not the greatest kwa sababu hivi vitu, they don't really practice a lot. So yeah, compatibility, you determine. How do you know? You know, what tells you that this partner I'm compatible with? Baada kusikia what Nadi has said in terms of compatibility, in terms of the importance of actually putting work before getting married, if it come over. Do you think one of the reasons a lot of guys maybe for now either they check out of their marriages, or maybe they're not even thinking, especially for men, some of them are not even thinking of getting into marriage, is because people are actually scared of putting in the work na kujaribu kwababu sio kazi rahisi, yani living with another person or kujikomit kwa mtu mwingine na kusema kwamba I'll spend the rest of my life trying to make things work, na vitu kama, it's not an easy thing. Do you think a lot of guys wana hiyo pressure na uoga unaokuja na hiyo, au ni ile tu people enjoy their freedom too much? Which is which, according to you? Mimi nadhani kwamba ni pia kutokana na society ambayo tunaishi sasa hivi, ambayo kuna hii freedom ambayo imewekwa sana. Nakumbuka kwamba na marafiki kadhaa, au hata sio marafiki tu, lakini kama mchungaji ambao tunakutana na hizi cases, ambazo unakutana vijana walimpenda msichana kakataa, kwa hiyo wakawa wanaenda kuoa msichana mwingine, lakini bado wanawasiliana na huyu msichana wa kwanza, wanamwambia yani ukinikubali hata yani kama tujafunga ndoa I will leave this lady. Na unakutana kwamba kuna hiyo pressure, kwamba unakuta kwamba kuna vijana ambao wanaingia katika ndoa kwa sababu tu ya pressure ambayo inawazunguka, na naona kwamba hii inawaandaa
kuenda katika a bad life of marriage, kwa sababu hata katika marriage hiyo inaonyesha kwamba hata commitment yake kwa huyu lady ambayo anamuoa inaweza hata isiwe stable. Ndio inaweza kubadilika mbeleni, lakini unaweza kukuta kwamba ikawa rahisi kwake hata kucheat. Kwa sababu kwa mtazamo kama wa Kikristo ambao ndoa ni ngumu kuvunja, yani ni infidelity tu ambayo inaweza ikavunja ndoa, unakuta wengi hawataki kufanya hiyo commitment. Would rather be free and wait than getting into the marriage. So as men ambao wanasikiliza men the podcast sasa hivi, going forward in terms of choosing life partner, in terms of marriage, in terms of making it work kwenye ndoa, according to you, Jackson, as mtu ambaye una most of you Nadia, najua mnadili sana watu na vitu kama hivyo, what are the things that people should look into? Personally, mimi ambacho nimeona kwamba nifanye ni kwamba mtu anapaswa kuwa tayari. Nadhani kuwa tayari ni kitu cha muhimu, kujijenga na kuwa tayari. Sidhani kama tunaweza tukajilazimisha kuwa tayari kwa kuingia katika ndoa. Unaweza ukakuta kwamba unaingia katika ndoa na ndoa imeanza kujengwa kwa msingi ambao unayumba, ambayo unaweza ukavunjika kwa haraka, hasa katika miaka ya kwanza ya ndoa. Kama hata Nadia alivyosema, ni miaka ambayo ni critical, ambao unaona vitu ambavyo ulifikiri unajua haujui, na ndo miaka ya msingi ya kujenga maisha ya mbele. Kwa hiyo nadhani kwamba inapaswa tuandae confidence na tuwaweke wanaume wawe confident na themselves, wawe tayari, wajijenge kitabia na kimaisha, ili wawe tayari kwamba wanapoenda kufanya maamuzi, whether itakuwa ni kama alivyosema, inategemea na culture yako unaotoka. Kama itakuwa ni arranged marriage, aelewe kwamba arranged marriage iko hivi na uzuri wake iko hivi, asiingie na mashaka. Mimi naogopa kwamba tunapo pressure kwamba muda umefika oa, au hauoni mtu, wetu chagua tu mtu yoyote uingie katika ndoa, mambo yatajitengeneza mbeleni. Tunatengeneza society ambayo sio stable, na hata ndoa ambazo haziko stable, na unakuta hapo mtu anaweza kawa na michepuko, hata heshima inakuwa tu ndoa tu ya kuwa na watoto, lakini mtu ana side chick wake anaoendelea naye au na kadhalika. Hata the other way around inaweza ikatokea, lakini sasa naogopa kwamba ile pressure tu ya kuingia kwenye ndoa inaweza ikafanya mtu usiwe faithful kwa ndoa. What as a society, what can we do to actually help this man or us men not feel the pressure of just getting to marry, just go marry? What can we do? That's one. But two, yeah, as men also, what should we do? And I want to start from there. As a society. So as society, let's look at society of men. Yeah, as men. We need to start kind of having our own standards of what, of when we should be married, of what should determine our readiness for marriage. Unajua, as Jackson said, instead of one feeling pressure and getting into a marriage for the wrong reasons, and the wrong reasons could be pressure. Everyone's pressuring me to be married right now, so let me just marry any Jane Doe that's out there. So, one, the foundation there is of pressure. So what type of relationship do you think will build or will sprout out of that? You know, there are some lucky people where they get into marriage because of pressure, but then find out that, okay, this woman, maybe this partner is a partner who's willing and ready to work on the relationship. And so the commitment from that partner can actually motivate and boost him to see, okay, actually I got married for pressure. Lakini, this woman is a great person, is a great woman, and I want to be with her. The marriage can go great. Lakini, if you got married because of pressure and then unapata a partner who is really not invested in that marriage either, then hiyo ni recipe for a failed, miserable, frustrating relationship. So inabidi, one, as men, need to determine what and when will let us know that we're ready for marriage. One.
and completely avoid any other wrong reasons. Wrong reasons for marriage are reasons where you're not in it for the relationship. You're in it to alleviate another problem. Yani, mfano, kama mtu kapata mtoto, umepata naye mtoto, unaona kwamba we have to get married. Exactly. Like, me, I don't stake with mtoto awe, a child that's looked at as a child who's out of wedlock, because nayo pia ina repercussions to the child. You know, it has a big impact. Society has another challenge that brings into that table also. So that's a good example, Michael, that just because you guys were enjoying yourselves and enjoying each other's bodies and accidentally something happened, you now have a child that's coming into the world, that should not be a reason to get married, you know? And we have a lot of those cases, Nadia. Yes, there's a lot, but unless, and sometimes they work. Sometimes that's the catalyst, or that's a push one needs to say, okay, let's settle down. You know, we've been together, or we like each other. Like, in most times, we were never engaging in the sexual activities because we are that in love and we see ourselves with each other for the long run. It's just for fun. From that angle, yani, most of the marriages are not very successful because you weren't ready to be in that relationship to begin with. So when it comes to readiness, ni one, you assess your own readiness and unaona kwamba, okay, I'm getting married for what reasons? Am I running away from a problem? Or am I trying to shut some people up? Or am I doing it for what reasons? If those reasons are not anywhere close to, I want to be with this person and I see myself building a life with this person, then I don't, that shouldn't be a reason. That's not a good reason to get married, you know? And is it precious? Yes. I wanted to ask that, like, Kwamba, is there actually a right time where a person says that you are the perfect age to get married? Oh, the time depends on the person. Well, that time, 100% dependent on the person. You know, unaweza ukawa in your 20s, like, let's say you just hit 20 and you feel that, okay, I have done what I need to do and I want to be married and I've met a person that is on the same boat, we're on the same wavelength and we see building a life together. And it works. You know, angalia mababu zetu na bibi zetu. Like mimi, for example, bibi yangu na babu yangu wavoana, yani my grandmother was 16, 17, grandfather was 19. Ukiangalia leo, utasema wewe at that age, you're nowhere ready. But they built a very loving, sustaining, long-lasting relationship. So ni yote ni mtu mwenyewe binafsi, kwamba unaweza, by the time you're 60, you're still not ready for marriage because, you know. I was about to say that. Daddy, what you're doing now, unawapa watu kesi ya kunda kujitetia kwamba I'm 40 and not married. Don't push me. Yeah, I mean, marriage is a personal choice. Like, kwa sababu ukiingia kwenye ndoa, it's not your mother or your father or your friends who are going to be dealing with all the conflicts that come. Kwa sababu any relationship, conflict lazima, you know? Mm. And hamna hata marriage hata moja, even the most happiest marriages that hamna some conflict, big or small. Lakini sasa, if you get married for the wrong reasons, hizo conflict, hautotaka kupambana nazo because you never wanted to be in that situation from the first place. So, wewe hata ukifika 70 and you are still not married, yani, it's okay if you personally do not feel ready or don't feel the need to be in such a relationship. You know, marriage is not and should not be an achievement. Watu wengi tunaangalia marriage as achievement. Yes, preach. Graduate, achievement. Nimeoa, achievement. Nimepata mtoto, achievement. No, these are life stages. You know, these are natural things that happen. Especially with marriage, with kids and etc. These are things, they're not achievements. Because what happens to the people who cannot, physically are not able to have kids? You know, we're excluding a whole species, a whole group of people who anatomically are not able to have kids. But you're saying that having kids is an achievement. So
marriage is not an achievement. If you look at marriage as an achievement, as an accomplishment, then there is a big problem there. You need to shift your mindset. Kwa sababu, if that marriage doesn't go the way you've planned, or it's not as you've envisioned it to be, then chances of you being very disappointed are higher than if you looked at marriage as, this is a step I want to take. It's not an achievement. It's not an accomplishment. It is a momentous occasion. It is a positive life event, and that's it. You know? Nadia, just a quick one there. Do you think, you just say marriage is not an achievement, and then imenifumbua macho. Do you think that's also partly a reason sometimes watu wanaamua kukomaa kwenye failed marriage because wanaona ni achievement fana kama na nikitoka humu ndani, maybe it's an abusive marriage, maybe it's ni marriage ambayo mtu anaona kabisa hii sio hi-fi, lakini endelea kungangania huko kwa sababu anaona kwamba nikitoka na mwanzo nilikuwa na itudi kama achievement, lakini nitaonekana nimefail mbele za. Do you think one of the reasons watu wanakaa na hata kwenye abusive relationship is because of that? We treat marriages as achievement. Well, yes, because again, what does that say? That will say that, okay, this person was not strong enough to either fight for the marriage, or this person is a failure, that, you know, they had a failed attempt at fixing or saving their marriage, or they had these words that we choose to use, it was a failed marriage, you know? This is sometimes how people describe divorces. And none of us wants to be seen as or called a failure. So it is one of those, you know, among many reasons why many people stay in unhappy marriages. That's the biggest problem. It's we stay in unhappy marriages, and we're also not willing to do the work to make them less unhappy. It's a dilemma. Jackson, you wanted to say something? Yeah, go on. Mfano, kama in my perspective, kuna iyo, the aspect ya kuoa is so strong, especially for your career development. Mimi nimeshakuwa kazini for nearly 5 years. Na if you compare mtu ambaye ameingia kazini the same time as me, lakini yeye ameoa, na mimi ambaye bado I've remained single, we are on two different career paths. Kwa sababu ame progress much faster kwa sababu he's in a marriage. Kwa hiyo unakuta kwamba ile aspect ya kuoa na kubaki katika ndoa inakuwa ni aspect ya kumaintain the status in the society, kwamba huyu mtu ana familia, ana ndoa. Kwa hiyo yani unakuta hata mda mwingine una hiyo pressure ya kwamba nisipo maintain na kucontinue with this, basi what will the society think of me? What will the example the church organization think of me? How will everyone see me? Wataniona kama nimefeli na hata I will not have a job. Wow. Na hiyo tukileta katika context yetu ya kawaida, the same thing that everybody goes through kwenye jamii zetu kwamba. And I'm saying this because we always look at watu ambao tunaona maybe hawajaoni, either kwa wanaume tunaona kama ni playboys, watu ambao wajitulia, watu ambao wana matatizo, people who cannot keep a woman. So we label them a lot, not knowing kwamba probably this is a person who's taking their time. They haven't found the right partner, na umemokufunga to well, good, congratulations, you know, makofi kwako sana. Lakini we shouldn't judge a person who's taking their time because we do not know what they're looking for in a person, and maybe they haven't found it, you know? Yeah, lakini Michael, sometimes inabidi uangalie pia the behaviors of the people. So if you're calling someone a playboy, what about their behavior is giving you the impression that they're just players, you know, or they're just running through women. You know, maybe they are. Sometimes we are. We are just players. We are just, you know. Thank you. Like, there are two options. There are people like Jackson who really want to be in a relationship and want to be in a marriage, but don't feel like they've found the right person. And then there are people like, let's say, Tom,
who really just wants to try all the women that are out there in the world, because there's a variety of different fish in the sea. So, so when when we are talking about it, we need to look at not just the fact, the aspect, did you check out single or married? No, Wangalia, they checked out single, but then what are their actions and behaviors? How do they conduct themselves in society? What is their reputation? You know, because sometimes unakuta mtu katik married, lakini reputation yake is a player who is out here impregnating more than one woman who are not his wife. But because he's checked, ticked, married, anasema he has a community penis. You know, so so we respect his community penis, lakini. When we look at respect, the single guy deserves more respect from the society and community than the one who's married but is not really living up to that. Because again, we said it's a rite of passage, and you're entering this other level or this other platform of an adult. It's like another title that you've acquired. So, and that title comes with its own responsibilities, you know. So, unaweza kukuta a guy who is single but meets all the requirements or all the criteria for this married man behavior, actions, and description, but they're just single. Now, unaweza kukuta a man who is married but meets all the criteria of a single 20-year-old man who is still trying to find himself, you know. Wow. Thank you. Yeah, so society really inabidi tuanze kubadilisha mindset zetu na tuanze kuangalia more. Not to, are you married? Yes, and then una determine, okay, and I'm treat hivi kwa sababu ameoa. No. Or are you single and una treat hivi? No, you need to start, inabidi tuangalie past the title. Because married, single is just the title. It's just the title. It's your actions and what you do that matter. Yeah, nikuwa nataka kusema kwamba na unajua kwamba asasa kama mimi ambayo natumia Christian worldview na mtazamo wa Kikristo kwamba unajua kwamba hautakiwi kufurahia mambo ya ndoa wakati bado wewe uko single. Na kwa hiyo unakuta kwamba inakuwa ni hiyo pressure nyingine kwamba hautaki, unataka kuwa mwaminifu, lakini unakuta kuna wengine ambao wana worldview tofauti, wana worldview zingine ambao wao wanaweza hata mnaishi tu pamoja, hata mnaweza mkawa na watoto pamoja, lakini hamtaki kufanya hiyo commitment. Kwa hiyo kuna different perspectives za hiyo, lakini hii perspective kwamba unasema kwamba hapana, nataka tu kuheshimu what marriage is na ndoa ni nini na what I'll do in ndoa, inakuongezea hiyo pressure kwamba okay, mimi inabidi niwe tayari na niingie katika hilo. Nadia, I know we have a session you gotta go to, and I know Jackson also have things you gotta go do. This is why I hate this COVID-19, because if we're in the studio right now, this would have been even a longer conversation, but sometimes it is what it is. I think based on conversations you've had, key takeaways and what maybe I'd like to tell people is moja, take your time. You know, hakuna timeline or time limit of when you should do it. Take your time. Pili, jijue wewe ni nani. Work on yourself. You know, I think if you work on yourself, then it becomes even easier when you meet somebody else because you already know yourself. Kwenakwa inakuwa rahisi kidogo. Lakini tatu, I think be realistic. As in, you're realistic, but you'll never get a perfect person. Utampata mtu ambaye atakuwa jinsi alivyo, so you have to be ready for that, you know. But then the most important thing is get married for the right reasons, you know. Yes. Get married for the right reason. Don't get married for the jamii itakuonaje, pressures za watu, nimepata mtoto na mtu, so now I have to get married na nini na vitu kama. If kwako those are the right reasons, na unaona kwamba ndio sitakufanyisha mambo yako yaende sawa, lakini get married for the right reasons. Be ready to know kwamba, be ready kujua kwamba, yeah, huyu mtu kweli, come through thick and thin, this is the person I'll spend the rest of my life with, especially kwa sisi wa Kristo. Kwa ndugu zetu wa Islam, I think kwa sababu sisi kwa mfano wa Kristo ukifunga ndoa umefunga. Hakuna
kama mmoja alivyosema kwamba ni cases kama hiyo infidelity au ndio kidogo inaweza ikaleta talaka, lakini sijui kwa ndugu zetu wa Islam wenyewe nasema vipi, lakini I'm sure when it comes to essence of marriage tena wenyewe ndio wanasema kabisa ukiwa umetimiza nusu ya dini, kwa hiyo na wenyewe vivyo inachukuliwa serious sana. Kwa hiyo even kwa wao pia I'm sure people are getting married for the right reasons, and I hope that everybody should get married only for those right reasons. Yeah? Yes. Anything else you want to add up, Nadia, before I let you go? No, you summed it up very well. Yeah, I'm getting smarter. So yeah, this is Men the Podcast. Check us out. Unaweza kutucheki kupitia Twitter na Instagram @MenThePodcast. Send us a DM, send us a text, send us a tweet. Chochote kama unataka kutuambia. Lakini vile vile kama unataka kumtafuta Nadia ni @MindMattersTZ on Instagram and on Twitter. And then kuna link ya website yake. Itakupeleka moja kwa moja. And then you can have a conversation with her. She's doing unafanya pia counseling and counseling marriage counseling, Nadia. Counseling is happening in Doha. I do couples counseling. Yes. Yeah. So, and I'm trying to change my rep, right? I know once when you say I help people successfully get a divorce. Redeem yourself, woman. Redeem yourself. But now you want to help people stay together. A haiku there and say, kwamba. You know, even though I basically help you determine what's best for you. So if divorce is what's best for you, then that is what you'll get from your sessions. If it's creating a second marriage, because most people come for couples counseling because there's been some conflict, you know? Mm. So, yeah. And I like to look at it as, okay, marriage number one with this person has gone wrong. So from the session, we start building marriage number two. Now, from the lessons that we've learned from marriage number one. And it can be with the same person. It doesn't have to be a separate person. Yeah. Yeah. Let's hope it stays with the same person. But hey, that's just... It is what it is, they say. Jackson, thank you a lot for coming through and thank you all for sharing with us. Minato Michael Baruti. Till next time, thank you all. Men, the podcast.